Niko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Pope Francis kwa kututeulia rafiki yetu, ndugu yetu, Bishop, my Lord Bishop. Yes, I can say that now. My Lord. Yes. My Lord Bishop Peter Kimani. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ya pili, nichukue nafasi hii kumpongeza rafiki yangu, ndugu yangu wa miaka mingi, kwa hiyo cheo ambayo amepata. Na ningependa kusema vile nimeongea hapo kidogo, nimemjua Bishop, nitazoea kusema hivyo, Bishop Kimani kwa muda mrefu sana. Rafiki wa dhati, mtu wa haki, mtu mpole, mtu wa heshima, mtu ambaye ana utu, na mimi sina shaka wenzangu wa Embu mmepata kiongozi ambaye atakuwa mtu wa kuchunga maslahi ya wale ambaye anaongoza. Ni mtu mnyenyekevu, hana kifua, sauti yake hata akiwa ni mrefu vile tumesikia kwa Sicily, sauti yake ni ile pole, hachokozi watu, hana kiburi. Na mimi nataka nikuhakikishie my Lord Bishop ya kwamba vile najua watu wa Embu pia ni watu wa karimu, ni watu wa roho safi, ni watu wa bidii, ni watu ambao wanamuamini Mungu na wanamcha Mungu, na watakuwa watu ambao watakusimamia na kukusaidia katika kazi yako ya kujenga kanisa letu hapa Embu. You have got good people and I am sure you are going to have a fantastic and perfect working relationship together. Kwa sababu mambo yote ni heshima. Wepa wapatie heshima na watakurudishia hiyo heshima mara 20, mara 100.